hata nimekula ingo. Eh ni kai. Eh nimechipa. Pigia ni kwa lila makopi mazuri. Jitazie mwenyewe. Jitazie mwenyewe. Sasa uko pande gani? Kujenga mambo. Sasa wewe uende uhangi mahali ujue kama ni kujenga ujenge, kama ni kubomoa. Haleluya. Eh mzee, tupigie makofi kwa Gorilla. Zawadi mweke hapo. Eh hata bado mmewapatia. Ndio. Moja. Aha, kesi tanda tadi. Apa ya? Eh. Bye bye. Sina la ziada. Eh, imetoja. Thank you mno. Eh, nejega. Simi. Eh, simi. Eh, children. Amule basina bad. Leto mohorera ino wega. Eh, nego uke. Ilikuwa kumekutwa. Hata Gorilla sasa tuendelee kupeana zawadi. Tuendelee kupeana zawadi ili tukate keki.